Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi, habari ya kitaa. This is Turkana Finest number 1 online TV. Each and every time they call me studio. Kama una video kwamba hii channel kwenye kitu Turkana, maana zungumzio kwenye mitandao ya kijamii. We are certified. We are proof. We are online television of the year. People's Choice Award 2023. Jana the last episode ilikuwa ni episode 3 na hilo tuliachia mahali ambapo tunajua na haka sana. Hapo. But you can clear, isn't it? You can't even go clear.